Leo usiku kwenye TOBOATOBO. Zile karatasi za wosia si nilikuwa nazo mimi mwenyewe. Simu ya mzee TOBOATOBO iko wapi? Yaani mimi nataka kuuliwa, wewe umekazana tu na ulisi. Kweli? Acha kula kizuri tu. Na uroho wenu. Ni kila mtu mpishi mnamuona. Kila mtu mnamuona yeye mpishi mzuri, si ndio? Amjui mmetiliwa nini? Toka hapa. Kuna upotevu ndani kwangu unaohusisha wosia wa marehemu TOBOATOBO. Wenda mtu amechukua mwenyewe anasoma. Mimi ndio msimamizi wa hili rasi. Unadhani ni nyoka basi? Umeacha msiba na vita. Ndugu hawaelewani. Ndani kila kukicha.